Nitoboe nisitoboe Githurai. Nitoboe nisitoboe. Githurai nitoboe nisitoboe. Mimi nilisomea hii shule iko hapa ya KU ambayo ni Kenyatta University. Na mimi nataka niseme kama sisi alumni wa Kenyatta University, sisi tunaunga mkono wale watu wakamae wapewe hiyo 30 acres yao. Kenye hata koti imesema wapewe hiyo shamba wapewe. Lakini tumekataa shamba ya KU kuibiwa na wenye wako wakuu serikalini. Hawa watu watoseki na masaba bwana. Watu wa Githurai niulize, wale wezi wa saba Kenya wakubwa wanaitwa nani? Wanaitwa nani? Wanaitwa nani? Saba yao iko wapi hapa? Mnajua saba yao? Iko wapi? Iko wapi? Iko direction gani? Direction gani? Kwa hivyo mnajua? Wezi wa saba mnawajua? Mnawajua? Sisi tunataka tuseme watuheshimu na waheshimu hii shule ya KU. Na kama shida ni hiyo jina inaanza, sisi kama watu wamesomea huko tunaweza ondoa hiyo Kenyatta University hata iitwe Githurai University. Ndio waacha kuchukua kama hii university ni mali ya mtu binafsi.